can you say that your parents supported you to play football while growing up? Of course, mimi naweza sema I mean support, especially my mom sana, I mean support sana. But tunajua yeye alikuwa mwalimu, and in one way pia si ati alikuwa anataka nicheze ball pia sana. So unajua mwalimu venye ni strict. So ilifika point makoach wanakuja di home wanamwambia kijana wako na talent, acha acheze tu ball, jua kwa anataka nicheze majos, sasa nicheza ball itakupeleka wapi, unaona? So imekuwa hivyo, wanaona watu wamemuendea na mwambia kijana na talent, acha acheze ball, hii ball inaweza kuja kumsaidia. So I think your decision yake pia kunikubali nicheze ball, anakaga hivi anasema yeye hawezi regret kwa zenyewe, unaona?